tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tumwombe kwanza Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, wale wote ambao wanapaswa kutukumbusha maneno ambayo Yesu alikuwa anayasema, maandiko matakatifu, kwa mahubiri yao na kwa mafundisho yao. Watu waweze kuamini kwamba kuishi katika ulimwengu wa giza ni hatari katika maisha yetu. Hata kama kuishi katika ulimwengu wa mwanga ina sadaka, ina mabadiliko ndani ya maisha yetu. Basi tuweze kusikiliza maneno yao na tuweze kweli kumwamini Kristo na ufufuko wake katika maisha yetu. Bwana, kama niliyosema jana, katika mahali pengi Baba Mtakatifu mwenyewe walifanya mkesha kwa ajili ya kuomba amani katika ulimwengu. Lazima tumuombe Mungu aweze kubadilisha mioyo ya watu. Mabadiliko hayatatokea kama mioyo ya watu hayatabadilika. Mungu aweze kusaidia viongozi wote ambao, iwe na ibada, iwe na tukio la vita katika nchi, iwe la namna gani, waweze kila mara kubadilika na kuweza kuwa watu wanaotumikiana. Watu ambao wanatumikiana ndio wanajenga hali ya amani ya kweli na inayodumu katika ulimwengu. Tuwaombee viongozi wote waweze kweli watu wa kutumikia na sio watu wa kujinufaisha. Bwana, tunawaombea wenye shida. Wenye shida ndio wanaokuwa kwenye mtihani mkubwa wa kuamini kwamba mateso yao hayatabadilika. Inawezekana hayatabadilika kwa namna wanavyotaka wao, lakini wakimwamini Bwana na hata kwa njia ya misaada yetu, Mungu anafanya kazi bado leo. Ufufuko wake upo na mashahidi wa ufufuko wake wanakuwepo. Tuombe Mungu atusaidie kila mmoja wetu tuwe mashahidi wa ufufuko wa Bwana. Bwana.